Vyema, hapo ulipopata nafasi ya hebu taja mawasiliano yako ya simu. Yes. Kama kuna mtu anahitaji pia mawasiliano yako kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli yoyote, ukapige kazi. Hebu namba zako za simu kwanza, muhimu sana. Yes, namba ya simu ni muhimu, ila pia bila kusahau mashabiki wote na wadau wote ambao mnatufuatilia vyema. DJ Jizi niko hapa, Jabibu yuko hapa. Hivyo bila kusahau mziki mzuri, una sherehe yako umekosa mziki, bwana ya Jizi na mimi mziki upo mzuri, mziki mkubwa ambao utaamka asubuhi wale walio kunywa mabobobo wote wanatapikana hapo hapo nje. Mimi sitishii, ila tunasema sherehe bila mziki hainogi, na sherehe ni mziki mkubwa, DJ mzuri. Unaweza ukakodi mziki mkubwa, DJ akawa mbovu, ukawa na feli, sherehe yako ikayumba. Bwana ukitaka usifeli katika sherehe yako, ni cheki DJ Jizi jini, DJ kamisa wa wilaya. Sijawahi kukuangusha sherehe yoyote na matukio yoyote nafanya. Kwa hiyo matukio yote makubwa. Hivyo basi unaweza ukaandika namba yangu ili uweze kunipata vizuri. Popote ulipo Songea, nje ya Songea, kikubwa ni mawasiliano na maelewano tu. Alafu bei yangu ni nafuu kabisa. Namba yangu ya simu ni 07 44 61 41 47 66. Ndio. Labda ukitaka tena hiyo. Haya. 07 44 44 61 61 47 66. Hiyo inapatikana muda wowote, masaa 24. Safi, umetisha sana. Yep, tuko pamoja Jabibu. Okay, ubarikiwe sana. Yep. Huyo ni DJ Jizi.